Popote duniani, milioni ya watu wametegemea mawindo na nyama za pori na uvuvi wa samaki kwa ajili ya malisho kwa kuhusika na hali ya maisha ya ona asili yao. Kwenye kijiji ni yenye kupatikana mbali, Alex na kaka yake wanaenda kuwinda na rafiki yao Leo. Vijana wanawinda sana mboloko, nguru ya pori na wanyama ndogondogo zingine kama samaki, kulu na wandege. Mara zingine wanaleta nyumbani mawindo za sio ya kawaida. Mama yake na Alex anapiga sehemu ya nyama kwa malisho ya jamaa na baba yake anaujisha iliyobaki sokoni juu ya masomo ya watoto wadogo. Hata vijana wanazalika vijiji mbalimbali, vijana wako wa rafiki toka zamani. Lakini kwa sasa Leo anaondoka kijijini kwa siku mingi kwa ajili ya kuendelesha masomo. Baada ya miaka kiasi, wakati anarudi kijijini, vitu vimebadilika. Wawindaji wengi wa mahali ingine wanakuja kuwinda kwenye pori yao. Wanyama wanakuwa wachache mno. Alex na kaka yake wanaombeshwa tembea mbali porini juu ya kuwinda. Leo anashaka kama mawindo juu ya nyama ya pori haitumizwe vizuri. Wanyama ya pori wataisha na watu watateseka na njaa. Leo anamweleza Alex na jamaa yake proje impia yaitwa mpango ya utumiaji bora wa nyama za pori kwenye anatumika sasa. Sasa dunia inabadilika haraka, proje hiyo inasikitika kwa jinsi nyama inapunguka porini. Anatumika pamoja na wakaaji juu ya kutafuta jibu kwa ajili ya wanyama na watu. Alex anawaza ya kwamba inaweza kusaidia wakaaji. Alex anamusi Leo waende pamoja kuzungumuza na sultani. Sultani anamusikiliza Alex na anakubali kuongoza mkutano na wakaaji. Anamwambia Leo umweleweshe kwa urefu juu ya proje. Leo na mwenzake wakazi Barbara wanaelewesha wakaaji ya kwamba proje inahitaji kushirikiana na wenye wanashaka kwa kupunguka kwa wanyama za pori juu ya mawindo, kukula na ya bei. Wanahitaji kusaidia wakaaji kupajibu sawa kama kuongoza mawindo yenye kuheshimia mwenendo ya asili. Jamaa zingine azikuelewa lugha anayoongea Barbara. Leo anatafsiri wakaaji. Ni ya muhimu kwa watu wote kushiriki hii mazungumzo na makubaliano. Leo anaeleza kwa wakaaji ya kwamba atawelewesha uzuri na kigumu ya proje. Kisha itakuwa kwa wakaaji wa opeke kukubali na kushiriki kui proje. Anawasi waulize maswali kwa yote mambo yote hawelewi na wakue uhuru kusema. Anakubali ya kwamba ajue yote kwa ajili ya wakaaji, lakini pamoja wanapata fasi ya kuchanga mafikiri ya proje na elimu zao ya asili juu ya kupata njia yenyewe kukubaliwa na wote. Ya muhimu tena zaidi, wakaaji wana muda yao yote ya kufikiria kwa mahitaji yao ya leo na kesho na kukubaliana kwa jibu au njia yenye wanafikiria kutia, lakini wanaweza kusaidia kukatala ama kurejesha nyuma makubaliano kama kikundi kwa wakati yoyote hawakubaliane kwa jambo fulani. Proje inaleta makubaliano kwa uhuru iliyojulishwa mbele kwa wakaaji. Juu ya kumupa kila mtu bahati ya kuelewa kumazungumuzo utetea lazima yake, Leo na Barbara wanagawanya wakaaji kwa vikundi vidogo vidogo. Kuna kikundi ya wamama, wazee, vijana na vikundi ya makabila ambayo ina watu kidogo. Kati ya kila kikundi, watu wanauliza maswali nyingi. Kijana moja anauliza kama proje itasaidia wakaaji kujenga kiwanja ya mpira. Leo anaelewesha ya kwamba proje itasaidia tu kwa mipango ya utumiaji bora wa nyama za pori ili watu wapate chakula ya kuenea kumahitaji yao. Mwanamke moja anasema kama ilibidi wanaume waache kuwinda wanyama wenye hatari ya kuisha na wawinde tu wale wenye kuwa wengi na wanazaana mbio. Mwanamke mwingine anauliza kwamba proje itasaidia kwa kuunda njia tofauti ya kupata chakula sawa na ufugo wa samaki. Dada Alex anauliza kama proje inaweza saidia kwa kuanzisha ufugo ya mbuzi. Barabara anajibu kwamba proje itasaidia kuendelesha hii aina ya kazi. Kijana moja anauliza
anauliza kama projet itamsaidia kupata franga mingi. Mwingine anauliza kama projet inaweza saidia kuendelesha biashara yake ya nyama ya pori. Leo anasema projet itatumika pamoja na wakaaji kwa kuunda na kutumia masheria ya asili kuhusu mawindo. Hizo sheria zitasaidia kwa nyama za pori kuwa wengi na kujibu kwa mahitaji ya nyama leo na siku zijayo. Mzee mmoja anasema mawindo na kazi za projet haziwezi fanyika mahali za pori ya asili. Leo anahakikisha kama ni ya muhimu sana. Baada ya maongezi ndani ya vikundi vidogo vidogo, Leo anazungumza na wakaaji wote kwa jumla. Anasema wakaaji watashirikiana kabisa kwa undo na kuhakikisha na kufuatilia kazi za projet. Yeye au wafanyakazi wenzake wa projet watakuya kila mara kufuatilia maendeleo ambayo wakaaji wamefikia. Watasaidia kuongoza maelezo ya siku ijayo, watafunza wakaaji kama ni lazima na watasaidia wakaaji kukamata mikataba mipya. Kama mtu akutosheka na jinsi projet inaendeleshwa, ana haki ya kuagiza kwa uhuru bila kutajwa. Na kamati ya projet itatumika pamoja na wakaaji juu ya kujibu. Ni projet wa kujibu kwa malalamiko. Alex na jamaa yake wanafurahia projet japo kuwa jamaa zingine wana mashaka. Sultani anamwelezea Leo awape wakaaji muda ya kufikiria na kuzungumuza kwa upekee. Sultani atamwelezea wakati watakutana tena. Kisha mikutano mingi sawa na hii, wakaaji wanakubali kuungana na projet. Kwanza, wanakubaliana kubadilishana taarifa kuhusu desturi za asili za mawindo na kufata mafunzo kwa ajili ya mafugo. Walichagua sultani na mtu moja kwa kila kikundi kwa kuwatetelea. Wanasoma kwa sauti kubwa makubaliano na projet baada ya kusaini au kutia alama za mikono yao. Wakaaji wanasherekea makubaliano kwa kuweka kamili. Leo anaelezea wakaaji ya kwamba ataendelea kuzungumza nao. Njia ya makubaliano aishe pale. Alex ana wasiwasi ya kuona vipi mambo yatabadilika na jinsi wakaaji na maisha ya jamaa yake yataendelea mbele. Bila kusahau kama wakaaji na Wambute mna haki ya kuleta makubaliano kwa uhuru kisha kujulishwa mbele ya kila kazi ya projet ya utumiaji bora ya wanyama za pori ianze. Munakubaliana pamoja kama mutaungana na projet. Tutawajulisha habari zote ambazo munataka kujua kwa kufikia kuamuzi wowote. Tutaunda na kutimiza pamoja kazi. Tutatumika mikono kwa mikono na nyinyi kwa kuweza.